का पेपर नोज आज ठीक हुआ मान लो मिक्स मेरा नीचे वन तचागु अंगा पेपर कितना समझ यूकुब वन फाइव नहीं उन्होंने wadiwezi na nikiwema mingi huwezi ukanifanyia bei nzuri nataka ikuwa dozen dozen ngapi kwa hivi hizi ni 5 na hiyo ndogo ni 4 dozen ngapi itakuwa pesa ngapi 250 dozen natoshana aje niyo sinaweza nionyesha niyo venye natoshana Oh, asa ini dozen ya hizo. Na iko na ngapi? 50 by 250. Kwa hivyo moja bado ni 5. Hata nikinua dozen uwezi ukanikatia. Kama kama ikuja ka tu so hivi. Na niko na tu so. Acha kunifinyilia. Hawezi kafanya. Sasa tutakosania 20 bob. Kwa dili sasa. Nataka hii kubwa. Shika kwanza. Niko na tuso. Ayo unafinya hivyo. Ha? Ndio kuzana hiyo. Kwani utakula ngapi? Unajua bado kuna kitu unakula hata kama umeniuzia 200. Cha nikutafutie pesa. Lakini umenifinya leo. Shika, shika hii kwanza. Hizo sasa hizo ni ngapi? 50 pieces. Hizo ni 50 pieces. Nje kupea hiyo. Hizi. Ndio. Wataka ya hii. Mm. Itakuwa 20. 20 gani? Hizo ndo hizo kubwa. Yeah. Aniulize. Umekunywa breakfast? Umekunywa breakfast? Yeah. Siko nikitaka pepa. Nimeona tu nikununulie chai. Nimbi uja kunywa breakfast. Na upate lunch ni saa? Si ubalikie? Mina hito James. Tuanale siku njina. Hei uza tu utanunuliwa sini saa? Hata uja niabia jina. Mina hiva Cedric. Hei kwa liu kwa jina sija isikia hivo. Sasa ununuliwa? Na ukuwa na siku poa?